Msimamizi wa IBC eneo bunge la Garissa mjini Abdi Wahid Yunus amesema shughuli ya kuwapa vyeti vya uteuzi wagombea wa kiti cha ubunge eneo hilo imekamilika na sasa wapo tayari kuandaa uchaguzi. Kati ya wagombea 11 ni sita tu walihitimu kupata idhini ya IBC. Hamza Yusuf anaarifu. Ni siku ya pili ya ofisi ya tume ya IBC mjini Garissa. Wafuasi wa Nasir Jofle Dulal wakishabikia kupata nafasi ya mgombea wao kushiriki katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika tarehe 5 Januari. Baada ya kumaliza kuwasilisha stakabadhi, Nasir Jofle alipata fursa ya kuzungumza na wanahabari. I've been cleared by the IEBC to run for the Garissa parliamentary seat in the coming by election, and inshallah we shall not only win but we shall win by a very big margin inshallah ta'ala. Si mara yake ya kwanza kushiriki kwenye uchaguzi. Mwaka 2013, mwaka 2017 na mwaka 2022 Jofle alikuwa kwenye kinyanganyiro cha kuwania ubunge katika eneo bunge la Garissa mjini lakini hakufanikiwa. Naomba wenzangu watumie language ama lugha ambayo inafaa, lugha ambayo inaleta watu pamoja, sio ile lugha ya kutengana ama kutenganisha majamii. Wengine walioidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini kwenye kiputa hiki ni pamoja na Faisal Amin, Tom Mogere na Muhidin Abdirashid mwenye umri wa miaka 25 anayewania kiti hiki kwenye tikiti ya chama cha NAP Kenya. Vijana wale wanataka kazi, na kwa sababu ya hii transition ya teknolojia ambayo inaendelea, pia wanataka inclusivity mingi, wakue hapo, wakue represented, na pia agenda zao na policies ambayo zinatengenezwa kule juu, agenda ya vijana ikue imeongezwa na ikue inadresiwa kila wakati. And we know that today we have Tana River right here and we never had enough water to sustain the growth of this town. And nobody is questioning what is happening and why is this thing going on for years on end. Tokesa ili niweze kuwa kwamba ni kinguzo maalum kwa kuunganisha jamii hizi zote na kuonyesha umuhimu wa kupendana kama jamii moja. Tume ya IBC inasema ipo tayari kwa jukumu la kuhakikisha kuwa wataendesha uchaguzi huu kwa njia ya uhuru na haki. Mbivu na mbichi zitabainika tarehe 5 Januari mwakani. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa. Inakadiriwa takriban wanafunzi milioni 3.5 nchini